Brownie na kuona walima. Ah, ugote nini? Ola nini? ¿Cuál es tu machano? Ya tupiga. Ya tupiga. Nilikuwa naonelea kuuza shamba. Ati? Kuuza? Shamba. Shamba yako? Utakuuza shamba yako yetu? Shamba. Shamba. Shamba lipi? Lile. Kwa taarifa yako shamba liuzwi. Ha? Basi nipe kipande changu mimi niende. Kipande chako ngogoja baba angekupea kipande chako. Ah! Ba, si ni mwanangu. Lakini Brownie uko sawa? Niko sawa. Lakini Brownie mbona leo siku ulinifanya hivyo? Ninijibu vibaya. Uliona chini nafanya, alafu unaniuliza mambo ya tuko sawa. Ai. Haya ishe lakini. Lakini Brown unaonekana una mawazo. Mawazo ni mengi. Naumia. Naona kuuza shamba angalau nipate hela. Jiendeleshe kimaisha. Na vipi kuhusu ndugu yako? Ndugu yangu kitu ngumu. Kana anasema hii mali si ya babu, si yangu. Mimi simuelewi. Lakini ndugu yangu usijali. Mimi nina mfadhili ambaye azingatii sheria, atakutamuzia shamba na usiwe na shida, usiwe na shaka. Bosi wako yuko? Bosi wangu yuko nje kikazi. Ulikuwa unataka kusaidia? Nilikuwa nimemleta rafiki yangu hapa, nilikuwa nataka kuuza shamba na nilikuwa nimeongea na bosi wangu. Uko na stakabadhi zozote? Kusema kweli, ndiyo, nilikuwa nimeongea na bosi wako na bosi wako anajua haya maneno yote. Okay, let me confirm. Sawa bosi, nimekuelewa. Subiri kidogo. Naomba nitie saini. Which do you prefer, check or cash? Cash.